Ndugu na dada katika Kristo, nakualika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo, ikiwa ni Jumamosi ya 27 mwezi wa 4 mwaka 2024. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Somo letu la kwanza toka kwenye Matendo 13 mstari wa 44 hadi 52, Zaburi ni ya 98 na Injili ni Yohane 14 mstari wa 7 hadi 14. Somo la kwanza tunaona Wayahudi wanaona wivu kwa ajili ya matendo makubwa ya Mungu, na wanajaribu kuleta ujumbe kinyume na ujumbe wa Mungu ambao Paulo anahubiri. Na Paulo anasema ilikuwa vyema na muhimu tuwaletee habari njema kwanza kama taifa ambalo Mungu aliteua pale mwanzoni. Lakini kwa sababu umekataa ujumbe huu, sasa tunaenda kwa watu wa mataifa. Ndio maana katika mafundisho ya leo, masomo leo, tunaona wokovu umefika kwa watu wote. Mtu yote aliye tayari duniani nzima, ulimwengu wote, wokovu wa Bwana umetufikia kwa ajili taifa lake limeukataa. Kukataa kwa wokovu wa Mungu kwa taifa la Mungu ilikuwa ni faida kwetu sisi. Ndio maana injili ikatufikia, neno likatufikia. Ndio maana Paulo anawaambia mwanga umewafikia watu wa mataifa. Light has now reached the Gentiles. Wokovu wa Bwana umefika kwenye miisho yote ya dunia, maeneo yote ya dunia. Na watu wa mataifa wanafurahi sana kusikia ujumbe huu. Wanamtukuza Mungu kwa ajili ujumbe huu umewafikia. Naye Mungu anajaza na nguvu na maarifa na uwezo kupitia Roho wake Mtakatifu. Kitikio, tunaona mzaburi linatuambia miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu, wokovu wa Bwana miisho yote ya dunia. Na kweli imetufikia. Swali ni tunaupokea ama tunakataa kama wale Wayahudi? Yesu alipokuwa anamjibu Tomaso, anamwambia kama wanijua mimi basi wamjua Baba. Alisema hajui njia. Yesu anamwambia kama wanijua mimi wamjua Baba. So huwezi kusema haumjui Baba. Na Filipo pia anauliza swali kama lile lile. Anasema tuonyeshe Baba basi. Na Yesu anauliza nimekuwa nanyi wakati huu wote nanyi hamnijui? Filipo, nimekuwa nanyi wakati wote na haunijui? Sababu kinijua mimi mmjua Baba. Yesu analeta uelewa ya kwamba yeye na Baba ni kitu kimoja. Ni eneo ambalo kuelewa sio rahisi. Naitwa mystery, ni hali ambaye sio rahisi kwa akili ya mwanadamu kuelewa. Ni mpaka Mungu afunue ufahamu wetu tupate kuelewa. Jinsi Mungu ni moja. Watatu lakini mmoja. Na mfano mzuri huwa anatoa ni kwamba ukiangalia jua kule juu kwenye mawingu, uone jua likuwa kule juu, alafu angalie mwanga unaotoka kwa jua na joto linalotokana na jua. Haya mambo yanakaa ni kana ni matatu, lakini pia ni moja. Wasayantisti wanaweza zungumzia jua kwa zaidi ya miaka 10. Jua tu navyopendeza, navyotembea, navyozunguka, mambo mengi tu kuhusu jua. Kuhusu mwanga, wanaweza ongea kuhusu mwanga zaidi ya miaka 10. Mwanga. Mwanga una manufaa mengi mno. Bila mwanga dunia ingekuwa sijui iko namna gani. Sijui tungeishije bila mwanga. Wanaweza kuzungumzia mwanga kwa muda mrefu sana. Wasayantisti wanaweza kuzungumzia joto na umuhimu wa joto. Joto hili linafanya mambo mengi tena makubwa. Kuna umeme mpaka wa joto. Wanaweza kalizungumzia kwa miaka mingi na faida yake kubwa. Haya mambo matatu za kuzungumzia kani mambo matatu tofauti. Lakini pia haya mambo matatu, jua hilo hilo ndio linaloleta mwanga huo huo. Jua hilo hilo ndio linaloleta joto. Asa ni matatu au ni kimoja? Ni matatu yaliye pamoja. Ndio vile Mungu utatu mtakatifu. Watu watatu, Mungu mmoja. Nafsi tatu za Mungu, lakini Mungu mmoja. Ni fumbo kubwa, mystery kubwa. Ndio maana Yesu anasema niko ndani ya Baba, Baba yuko ndani mwangu. Maneno nayozungumza si ya kwangu, mbali yana idhini ya Baba. Kuoneshana umuhimu wa umoja huu ambao mimi na wewe tutakiwa tuwe ndani mwake. Ndio maana Baba akamtuma mwana
aje achinjwe sadaka ili kila mwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele. Yesu anasema aniaminie mimi atafanya mambo makubwa anayefanya na hata zaidi. Anayeniamini, aliye ndani yangu, kwa maana atakuwa ndani ya Baba na Roho Mtakatifu, naye watakuwa ndani mwake. Atafanya Mungu, kumbuka, alituumba aishi ndani mwetu. Alimpulizia mwanadamu pumzi hai tokea pale mwanzoni. Tukapoteza kwa ajili ya dhambi. Hata leo tunapoteza kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya maovu. Lakini Yesu anasema anayempokea, anayepokea wokovu huu, mwanga huu ambao umefika kwa mataifa, miisho yote ya ulimwengu, atafanya yale Yesu aliyefanya na hata makubwa zaidi. Najua Petro popote wa kwanza, kadri Dorkasi alikufa, alimfufua kwa jina la Yesu. Alifanya makubwa. Najua Petro anapoenda hekaluni ampata yule kiwete, anamwambia fedha dhahabu sina, nitakupa nicho nacho, kwa jina la Yesu nyanyuka, na akanyanyuka. Makubwa. Najua Paulo wakati mmoja anahubiri mtoto mdogo kaanguka chini kafa. Kamuombea na mtoto kafufuka. Mambo makubwa. Najua padri pia pamoja na mapaji mengi ambayo Mungu alimtumia sana. Najua kwamba pia alipewa kipaji cha kuwa mahali pawili kwa mara moja. Iweza kuwa iko hapa na iko Amerika. By location. Mungu afanya mambo makubwa sana kupitia watu wake, makubwa mno. So alichosema kinaendelea mpaka leo. Jina lake linapotajwa mapema majini yanaondoka. Kwa maana yeye ni Mungu daima, hadanganyi. Alichosema kinatendeka hata leo. Petro najua hata kivuli chake kilikuwa kinaponya watu. Kivuli kwa kinafanya mapepo yanaondoka, majini yanaondoka. Kivuli tu. Uwepo wa Mungu ndani mwake, kivuli chake kilikuwa na uwepo. Mifupa ya Elisha najua ilifufua. Huu ni Mungu wa ajabu mno. Kwake hakuna lisilowezekana. Sasa tumuombe Mungu leo mimi na wewe, wokovu huu, mwanga huu, tukubali utufikie, utuangazie, utuongoze. Sio kuongozwa na maisha ya leo, maisha ya udanganyifu, maisha ya hongo, rushwa, maisha ya mambo mengi ambayo hayaeleweki. Kuona picha mbovu mbovu, mambo mengi maovu, bali tuongozwe na Roho Mtakatifu. Tukubali Mungu aishi ndani mwetu. Roho Mtakatifu atawale, atuponye, atupe nguvu, atulinde, atupiganie, atufanikishe kwa utukufu wake Mungu, na mwisho ndio tuwe kwenye makao ambayo Yesu alinakutandalia ya milele. Tuombe Roho Mtakatifu leo atujaze, atuangazie na atuongoze. Mama yetu Bikira Maria takatifu wote wa mbinguni, mtuombee. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amina. Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu. Na kama umependa mafundisho haya, unaweza bonyeza kile kidude cha like, na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.